wewe nini kwa nini nakwanga nimekufeel uongo presence na kwangu uniambiange manzee na venye na kwanga nimekunuki ati yeah. Wewe unasema nini kwanza hizo Madrid zako venye zuni bamba eh hey, manzee acha tu wallahi yes sasa ndivyo hapa bado nakwanga unakwanga mimi bamba ingine mbaya na shtukanga utaniongelesha siku gani ni upi tatu nakucheki alafu wewe unajifanya hujaniona siasi tusijakucheki kwanza lazima kabla niku approach lazima kwanza nikamka gentleman watu jinga unaweza kuja mde mrembo hivyo tu fanofano mimi mrembo ai no kwanza sisi bongo na mde mwingine kae si mrembo nakwambia kwanza rating yako nimeiweka 9 out of 10 watu jinga hiyo 10 ukinikubali ukikubali naongeza hiyo moja nikukubali sasa sinifanye nikukubali sasa nikukubali je ai tufanye hivyo sato unipeleke out sato sindio alafu tukienda out hiyo story tutajua chikipe ni mbamba kienani. Ah, iki kimse, kiushinda kimenisumbua manze. Ni nani? Hello? Unataka? Unataka? Sasa? Niko around home tu. Okay, ni sawa, utaniambia? Siezi. Hapana, usijali. Mimi niko tu sawa. Utanipata? Haya, you too. Ikiki mse, manze kiushinda kime ni bo. Sumuambi uko na dirasta hapa hivi kwanza. Uyu mse, sindio? Yeah. Anashinangapa amenisumbua na anatosha na hivi. Mse ni kimu hivi alafu anashinangapa amenisumbua. Akisumbua mineza mpiganisho, hitu miambia. Unamuangali anga hivi, hitu mwunange alafu anashinangapa. Afa na uka. Ikiki mse, acha nifanye hivi. Yeah. Acha nimalizane na yeye kidogo tu, kidogo tu. Kidogo. Dakika tu moja, moja tu. Asiezi ka. Sky, sky. Mambo. Sasa babe. Habari yako? Niko poa. Habari ya masiko. Eh. Umeshatoka hiyo base? Nenda mahali na kumbe kwa hapa. Ndio ni nani? Wewe mse? Ni pishti yangu fulani hapa na shinga tu amenisumbua. Acha niambia tu hata uko tu hapa. Si unaona niko tu hapa, niko karibu tu home. Wewe mse? Yushinda tu amenisumbua. Mimi nimejaribu kumwambia achane na mimi manzi asikie yangu. Na singepita hapa, ningeje ningefanyika hapa. Si nikuwa nikwambia leo jioni. Kwanza leo jioni, nilikuwa nimesema leo lazima nikwambie babe. Yushinda amenisumbua kila day. Hata siwezi enda kwa soko kama haja nisimamisha. Alafu Yushinda ameniangalia matako hivi. Huyo mse, huyo mse si mnaisi. Nikwambia tekea na ukaniambia YouTube na mimi nisha tekea na nimekuja nimekupata. Nini, usiku wangu umenipata na? Si nimekwambia ni best yangu. Sasa story yako imeanza kwangu. Simekwambia ni best yangu. Manze, na mimi mpango zote nilikuwa nimekupangia hiyo. Sikia basi, usikie basi. Usikie kwanza usinishike manze. Nini sasa? Mimi manze. Nini? Hapana usipange hivyo babe. Babe, mbona mnakaa sana na huyu man? Manze huyu ni nani? Si nimekuja huyu ni nani? Jamaa anaonekana kusumbua huyu ni nani? Wewe unajaribu kusumbua sumbua demu yangu wewe. Wewe huyu ni nani? Hebu ngoja. Sume niambia tu unakuja tu saa hizi. Ninasinge kuja hapa. Huyu ni nani kwa nini? Wewe mzee. Ngoja. Unaanza kuuliza huyu ni nani? Wewe ni nani wewe? Wewe tu usijisemee wewe unanicheza ama unanicheza ama. Babe, zuni nani? Nikulipia school fees. Nikubaya chakula kwa nyumba. School fees. Nikuvalisha vile umevaa. Alafu unakuja kusimama na huyu mzee. Kwani mna mpango gani? Ati? Mna mpango gani? Babe, yani hizo wewe unasema ulipe nyumba. Mimi nimelipa nyumba, nimekupeleka out. Uta nani nani huyo? Msikwange hivyo. Simnipe time kwanza nifikirie. Ufikirie nini nimekwambia? Hapana, simsikie basi, simsikie. Nacheki. Kwanza unaanga hasira maze. Mimi nimnunulie nguo, nilipia school fees. Unajua wewe ni nani wewe kwanza unaanza kuniambia uchungu tu uchungu uchungu. Ai hapana, msikwange hivyo. Simsikie basi. Hata kama mtu nikalani haka kwanza na vile nikani. Mimi na feel tu kubeba imani kuongea mtu walai, sidanganyi. Ai, huyu ni nani huyu? By the way, usiseme huyu ni nani? Wewe unatembea na watu, unajua watu venye wanakuanga hao. Simjui. Ah, umjui jamaa mbona anakuambia hapana? Hapana, hapana si hivyo. Anaku hapa basi kitu moja niweza uchague basi hapa hivi. Hebu mwambie ukweli, mwambie ukweli kwa sababu haina haja umdanganye. Mwambie you are married. Ati married tena. Hebu umwambie, mwambie ukweli. Babe, si tujui na vile tulikuwa tumepanga story yako. Haya, tena nini? Wewe kwani unaita bibi yangu baby wako? Huu ni babes. Miaka mbili kwanza. Hebu mwambie ukweli, mwambie ukweli. Tushie. Hata mimi nachelewa. Sasa hiyo safari nilikuwa nimepanga kwenda, nilikuwa naelekea Dubai. Sasa ni mamoku kanzo. Iko hivi. Ni mamoku kanzo leo. Simsikia basi, iko hivi. Narudi kwa nyumba tupate. Iko hivi.
Msikwange hivyo. Unanichelewesha time. Msikwange hivyo. By the way, sasa ni kuelewana. Msikwange hivyo. Mnashinda hapa mkinipea stress. Alafu miacha nini na mimi manze. Sio niambie, mimi nataka kuishia. Manze nilikuwa nimepanga safari kuishia. Nataka tuende kwa nyumba utuambie malizeni na huyu jamaa mtishie ama niwaje mbalizana. Malizeni nini alafu tishie. Tujumse. Sibasi tuende hivi kwa umju. Tuende hivi wachana ufala. Na si acha nimalizane naye alafu tuende. Tutaenda kumalizana. Neither babe. Sile tu kumwambia pole. Neither uchague kati ya yeye. Simwambie simjui, usiongee kwa nguvu. Simwambie simjui. Hata mimi. Simsikie. Neither mimi. Ah, dude. Ah, susikie basi. Si tumesema. Tumesema saa 3 tunaenda out. Ati saa 3 tena. Alafu sio benye mimi kufu. Unani huyu kwanza hebu niende kwanza nani? Mimi akakamsema mimi sikajwangi. Akanikambili kwa mfulani kana shinga tu kwa amenifuata. Sibasi tuachane na kwa sababu. Sungoje basi sitaki kakachi chuka na juana na beshti yangu fulani. Sitaki ya nichome. Basi kamalizie basi na kutegea. Sinde utani. Basi hizi ungelea hapa. Hapa unajua mjama hapa hapa na minu wagopanga watu wako na marasta. Nataka hivi susike. Uyo msesi mnakushua yu shinda menisumbua. Sambona nakusumbua. Simuambia yu amared. Kwa nina nakusumbua simbua. Mini mwambia mara mo. Basiki yangi. Beba siki yangi. Miata nikimuambia aji asiki yangi. Hata ndiyo mana meniuliza hapo nimechanganikiwa. Juwa najifanya aji. Kasa yafanya hivi. Achia no. Hangi hapo. Tuishia. So,